na hivi sasa ni Angelus Yehere kona ya blue kutoka Firestone Boxing Club. Yeye anakuja kucheza na Daudi Gaya kutoka Kongowe za hapa Dar es Salaam. Referee kwa pambano hili anaitwa Hussein Pazi. Pambano ni la round 8. Round ya kwanza. Mapema tu imeisha. Hiyo inaitwa light middleweight. 71. Vita ya Firestone na Kongowe. Imeisha. Ndio mwaupe kabisa mzuri. Tutaanza mzuri.
Yeah.
Round the ne. Thank you.
We got
Yeah!
ambalo limemalizika Robert Brown kati ya Daudi Mgaya red corner kutoka Kongowe dhidi ya Angelus Yehere blue corner kutoka Firestone Boxing Club matokeo kwa majaji wote watatu jaji namba 1 Hussein Pazi yeye ametoa 78 kwa 73 Judge namba 2 cha urembo Parasa ametoa 75 kwa 76 Anton Ruta yeye ametoa 78 kwa 73 mshindi ni kutoka